Leo matendo yafanywao na hao mabwana wakubwa ulimwenguni na hizo siri zitokao, ukiambiwa watu wenyewe huyo mmoja sijui alikuwa ndo mwalimu wa skuli, ule sijui ni profesa, ule nani, wakenda wakafanya zituko zile walizofanya ya kuingilia vijana watoto mpaka kuwala nyama zao. Watu leo ambao wajidai waongoza ulimwengu wataka kuja kuleta mabadiliko ulimwenguni na kuja kutaka kuleta demokrasia ulimwenguni, mijitu mihuni, mishenzi ya hali ya juu. Yatosha leo kwa kila Muamerika kuwa ni mpumbavu kukubali mtu kama Trump kuwa rais wake. Basi tuambie lugha nyingi, usilaumu Trump, wote wapumbavu. Yatosha wewe kusimama mahala wakubali mtu ambaye hunajisizi jana amefanya kila zitendo zichafu ulimwenguni kumuita my president. Amerika leo ambao yauzwa ulimwenguni ndio nchi yataka kuleta ustaarabu, imezungukwa na aibu. Lakini la kusikitisha, wameutengeza ulimwengu wa upeka watakavu. Sisi tumetengezwa hivyo. Kama yale niwaambia, watu tukanana Ramadhani Khamisi, Ramadhani Jumatano, wote watukanao hawaingii msikitini kuswali. Na kila mmoja ni yeye ni Muislamu nno, ataka kumthibitishia mwendani wake wewe umepata madhambi. Kuna lenye madhambi ambao sote wawili tuna hakika nalo hatulifanyi. Twapigana kwenye ambalo hatuna hakika nalo. Angalia leo wewe zombo za habari kutoka haya mambo yaanze juzi Irani. Angalia zombo za habari za Kiarabu zinavyotupa upumbavu kwenye zombo za habari. Katika kipindi hiki watu wako kwenye zita. Waliwa watini ya mvungu, ama alikuwa sijui ufanya kadhaa, au alikuwa kuna mke. Wakisi hujadiliana huko kuna mke wake. Nyinyi mpokonywa nchi. Nyinyi mwafilisika. Pesa zinazotumika ni zenu kufanya haya mambo. Ardhi zinazotumika ni zenu. Leo madhiku Hormuz, ikiwa kuna habari sema ishafungwa, watasafiri kwa ngamia karibu Arabu. Hawana habari, wako kwenye mitandao, Shia, Sunni, sijui aye, mbona mepiga bezi ya Amerika yako. Wakian katika kitu wamefaulu kiasi kikubwa, wametutengeneza mentality za kipumbavu. Sharti tukubali yani. Sute. Wewe ukitaka kujua upumbavu wetu na hunu a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Ndio upumbavu ndio unasababisha tabia nyingi za nini. Wewe angalia kukitokea lolote mfano. Angalia mijadala ya watu. Ingia, nimeombea mara nyingine, ingia kwenye social media, soma comment. Utawaona ile thinking ya watu iko kwenye level gani. Leo ngome ya mwisho Middle East ilobaki kumwambia Muamerika na Muisraeli no ni Irani. Na ikianguka ngome hii, wote watafanywa watumwa wa Israeli. Na mtakuja kunikumbuka hapa, ni siku 3 tu kuitukwa Saudia. Kwa sababu hizi sikuvaa hagali na kuteza sharha. Haya mambo yataka mabongo na mapambano. Si tendre hizi. Miaka 87 mzee amepambana kwa miaka 40 na nguvu za kilimwengu. Watu waketizie hujadili leo limefika bomu la Irani ama halikufika. Yatosha kwamba Irani isimeme na superpower zote za ulimwengu, hana anayemsaidia. Yatosha kwamba ni fakhari.
Yatosha kwamba ni fakhri kwamba Irani peke yake na anachotumia amekiunda mwenyewe, kiwe ncha mahogo, kiwe kikisikilia huua kuku, kiwe kikisikilia huua ng'ombe, hakiui mtu, hutoboa tavu, ni chake. Nyinyi mpaka maiki ya msikitini, mpaka hagali, mpaka makoti tunaovaa hatukutengeneza sisi, watakutengeneza bomu. Ameipokea nchi kabla ya miaka 40 takriban, nchi iko tiati, yatoka kwenye zita za miaka 8 na Iraki. Imam Khomeini amekufa, ameisafirisha nchi, wakati akiipokea nchi haina hata kombora la kupigia kifaru. Leo ameiweka nchi katika sehemu ina satellite, ameiweka nchi leo ni namba 10 ulimwenguni katika matibabu, na lau dawa za Irani zitapewa nafasi bila ya zikwazo zitoke ulimwenguni, watu watashangaa. Best katika kutibu kansa ulimwenguni leo ni Irani, kwa kutumia teknolojia ya nyuklia, na hizo ndizo zita zilioko, si bomu la nyuklia. Hizi ndio zita zinani. Na utaona ilikuwa ni nyuklia, uzungumzo wa nyuklia Geneva, mara imekuwa ni missiles, mara si nyuklia wala si missile, ni kubadilisha nini? Regime. Na jana ametoka waziri wa Oman, ameyaweka mambo kinaga ubaga. Amesema wazi, mwisho, kikao cha mwisho, Irani imekubali kila kitu. Tumeagana asubuhi twenda kusaini. Asema mimi nikaamka nimeona ajabu, naona Irani yapijwa. Imekubali kustopisha ile takhsibul uranium, kusimamisha kila kitu. Asema neno abadan, abadan, never, never, never limekariri mara 14 kwenye deal. Irani anena never, hatutafanya, hatutafanya. Saini kama wa kweli, tusaini deal kwamba si hatutaki kutengeneza nyuklia wala hatutofanya. Wameagana, kesho technician waja kuzungumza, kuiweka sawa, wasaini yake, amka asubuhi uone Irani upijwa. So issue si nyuklia, issue si mabomu, issue ni lazima nyote muwe watumwa wetu. Atabaki mzungu ni yule yule mzungu mkoloni, atabaki mzungu alipo ni yule yule mzungu kiuaji, khabithi, anayekahaba vijana watoto na wanaofanya kila nini, wakiwemo Waingereza, Wafaransa, Wajerumani. Ni watu wangaya huku kwetu, si wema wetu, si wema wetu, si wema wetu. Ni hasara kubwa kumpoteza kiongozi kama huyu ambaye ametumia umri wake mtu mzima na amekataa kuondoka kwenye nyumba yake. Si adawi ati sijui kuna majasusi, kuna amemuua nyumbani kwake na amekataa kuondoka pale pale. Ameuawa yeye na binti yake na mumewe binti yake na mjukuu wake, ndani ya familia wameuawa wote, mbali na wale makomando walouawa. Lakini Irani imethibitisha kwa muda mrefu haiendi kwa watu. Bunge la kwanza baada ya mapinduzi liliuawa lote. Imam Khomeini alipokufa watu walinena kuisha Irani. Na katika wimbi hili ni matumaini yetu, kuna wanazuoni wengi ndani ya Irani, kuna mabongo mingi ndani ya Irani, na insha Allahu taala patatoka mwenye kuzijaza nafasi zote, na Irani itakwenda mahala bora zaidi kuliko pale. Bora wawe wameshikana na misimamo ya kutetea wanyonge ulimwenguni. Ndio nchi pekee inaolipa thamani kuwatetea wa Falastini ambao hawataki kujua madhahabi yao ni nani. Ndio nchi pekee. Walobaki wote hupeka sanda na mai. Sharti tunene wazi mambo mengine. Hupekwa sanda, wakisha kuuawa wakapekewa na zakula na mai, kizidi na majanaiza.
Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Tusivundike moyo wala tusibabaike, na hivi aliuawa Hamza mbele ya Mtumi, na hivi aliuawa Imam Hussein Karbala, lakini sauti ya Imam Hussein itaendelea kubaki ila yaumil qiyama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tusomeni ma tayasara inshallah. Hajazikwa.